pale kwa namba za Friday sasa. Ndio ndio akasema huyo mtu anafanya kwa kodi Monday. Sasa hiyo Monday ilikuwa leo jana. Ndio ndio. Alikuwa hapo ya askari. Ndio ndio kwa sasa. Atakuta kama kwa ni kwa mtu. Ya akatukua ni simu yangu. Hapo ni mambo ndio ana flash. Ana flash ni kwa mtu. Basi ana flash ya simu. The council not an issue need to fall out. I do not want to remember myself to be back here at this time because we need to pull it up and then try and put it up. And that's why we also have other candidates. Maybe I'm not there.